uliomba uweze kuweka mkono wako kwenye moyo, ni kwa ajili ya kupokea hiyo nyota ya mamlaka, nyota ya utawala. Haya madhabahu ni authority, na sehemu ya madhabahu haya unaenda kuipokea siku ya leo. Unaenda kuunganika na madhabahu haya, maana madhabahu haya ni yenye mamlaka. This is the authority keys altar. Hakuna kushindwa na nguvu za giza, tumepewa mamlaka ya kuishi. Hakuna kufungwa na nguvu za giza, tumepewa mamlaka ya kusifunga sisi. Milango yote ya kuzimu tumepewa mamlaka ya kufunga. Basi fungua roho yako siku ya leo, uende kupokea mamlaka haya katika jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, ninakuabudu, ninakutumikia. Yesu Kristo, maandiko yako yanasema ya kwamba wewe umepewa mamlaka yote duniani na yote mbinguni. Mathayo 28:18. Nami Yesu ninakuamini Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakuinua mfalme. Ninajua ya kwamba umependezwa na mimi. Ninajua ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ninajua ya kwamba ulinifia pale msalabani ili kwamba nipate kuokolewa, ili kwamba nipate kusamehewa. Nami Yesu ninaomba siku ya leo ukaniguse kwa mguso wako, ukaguse kinywa changu, ukakipee mamlaka yako kama vile ulivyomgusa Yeremia. Bwana, ukaniite jina langu kama vile ulivyomuita Samueli, ukampea mamlaka hayo. Bwana, ninakuomba ukaniite mfalme na ukanipee mamlaka yako siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana, nipatie mamlaka hayo nikapate kushinda falme za giza. Nipatie mamlaka hayo wakapate kuona uwezo wako ndani yangu. Nipatie mamlaka hayo wakapate kuona nguvu zako ndani yangu. Nipatie mamlaka hayo wakapate kuona uwezo wako. Nipatie mamlaka hayo nikakomboe watu kwa ufalme wako. Nipatie mamlaka hayo Yesu nikakujazie ufalme wako. Bwana, nipatie mamlaka hayo nikavunje falme za giza. Nipatie mamlaka hayo nikafunge malango yote ya kuzimu. Nipatie mamlaka hayo nikafungue watu wako Bwana, nikawalete kwako katika jina la Yesu. Baba, ninakuamini. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuinua. Na Baba, ni asante maana umenipea mamlaka. Na Baba, ni asante maana mamlaka inatenda kazi. Baba, ni asante maana ninaishi nguvu zako. Baba, ni asante maana ninaishi ujazo wako. Nijaze kwa mamlaka na ukanifanye niwe mwamba zaidi ya Petro. Bwana, ukanipee mamlaka nikapate kufungua mataifa, nikapate kupigana na falme zote zinazopigana na ufalme wako. Baba, nipatie mamlaka nikapate kufungua watu wako. Baba, mimina mamlaka yako juu yangu mfalme. Jabesi atakuomba na ukambadilishia jina na ukampatia hoja ya moyo wake. Baba, siku ya leo achilia na mamlaka hiyo, achilia mamlaka hiyo. Ninaona mamlaka hiyo imeachiliwa, inashuka. Ndio hiyo mamlaka inashuka. Ndio hiyo mamlaka inashuka. Ndio hiyo mamlaka inashuka. Ndio hiyo mamlaka inaongezeka. Ndio hiyo mamlaka inaongezeka. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, na kwa mara ya saba, ipokee. Baba, nimekushukuru maana umetupea mamlaka na tunaenda kuona mkono wako na tunaenda kuona utukufu. Na katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.